Pop Zero Entertainment. Unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ukaweza kupata story nyingi ambazo zinakuwa zimetrendy kwa Special Tanzania. Of course, moja kati ya story ambazo zilishawahi kushika headline kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na pale mashabiki walivyomtaka mama yake ni Diamond Platinum post picha ya mjukuu wake ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobeto. Of course, unajua vile ambavyo ilikuwa ina trend na ishi kama hizo pia, na mwisho wa siku Diamond Platinum akaamua kuthibitisha kuwa ni mwanae. Sasa kupitia ukurasa wa Diamond Platinum siku ya jana, aliona sio kesi sana, akaitumia nafasi yake ya kuposti picha ya watoto wake wote wawili wa kiume, na mzungumzia Prince Nilan pamoja na Dylan, kwa kuwataka wasiwalete wake vijuso. Diamond katoa rai hiyo kwa watoto wake hao ambao wamezaa na wanawake wawili tofauti, ambao ni Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady, na Dylan ambaye anafahamika kama Abdul Latif aliyezaa na mwanamitindo Hamisa Mobeto. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, hayo yalionekana mzee baba Diamond Platinum ameposti na kuandika caption ya maneno hayo: ikiwa bado siku moja iwe siku ya wapenda nao, yani Valentine Day, Diamond na Hamisa walifikia makubaliano ya kumlea na kumhudumia mtoto wao wa kiume, huku siku ya Valentine iligeuka mbawa kwa Diamond Platinum baada ya kumwagwa rasmi na Zari the Boss Lady, chanzo kikiwa ni kutokuwa na uaminifu katika mapenzi yao. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata story nyingi zaidi kupitia hapa Special Tanzania, na hii ni Hot Zero Entertainment.